kusikia kwa makini sana, sauti ya Yesu inakuita kwa upole. Wewe uliyechoshwa mizigo ya dhambi, njoo kwake atakupumzisha. Japo umelemewa sana, usikate tamaa, sogea kwake. Yeye ni mpole na mnyenyekevu, akuita sogea msalabani. Jipe moyo, usikate tamaa, yupo Yesu atakusamehe. Aliahidi ukitubu na Yesu katika maisha yetu, yeye ndiye atuashiria.